kondakta anashuka na shilingi 1000 kwa kwenye kadi. Hayo nimeyashuhudia, sio kwa kuambiwa, kwenye vibanda hivi naficha mambo mengi. Unapokea shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 kwenye mabasi. Sasa hili litaondoka na mtu. Nisema hivi kwa sababu nimelifanyia kazi mimi mwenyewe. Nimeshuhudia mimi mwenyewe, sio kwa kuambiwa. Sasa kuweni makini sana na hilo. Ingia kwenye gari, toa elimu, kuna makosa, adhibu humo humo kwenye gari abiria wanashuhudia. Lakini biashara ya kubaki chini alafu mnagombania mabasi, yani mna scramble, kila mtu anawahi basi, aibu, fedhea sana askari wa trafiki. Mabasi yakishaanza kuja, huyo anakimbilia, simamisha hili ili simame, akimbilie kwenye gari. Tena kwenye gari ukimbilia, unateremka, unakutana na kondakta pale. Akirudi kwenye gari anayoyasema mnayajua. Ayule hata chinchichenchi chukua tu, mpelekee jelo jelo mbili tu zinamtosha. Bahati mbaya anakuja wakati mwingine na kushikisha, kumbe jani la mtu. Aibu. Sawa ndugu zangu. Sasa sisi hatutamuonea mtu aibu, hatutamuonea mtu haya, hatutamuonea mtu kabisa. Tutatimiza wajibu wetu ipasavyo. Likikukuta, hatua za nidhamu zinazotakiwa kwa mujibu wa pigio zitachukuliwa. Usiwe na maneno ya sijui, unajua mimi kwetu ndo baresa, sijui nini. Wewe baresa kwenu, lakini kazini hakuna baresa. Tutimize wajibu wetu ipa pasaje. Sawa kubwa. Wakaguzi wa magari, umesikia ule usanii sanii ambao unafanywa na wakaguzi wa magari? Gari inapita hapa imefungwa manini manini, unaliona wa Morogoro Msambu amekosea, wewe unaliona, alafu bado na wewe unaliacha kwa sababu kula njama na aliyeko Msambu. Chonde chonde, hatutaki ajali. Tunaambiwa tunasababisha ajali kwa sababu ya kutokuwa kali, sababu ya rushwa. Hii rushwa hii inachafua hali ya hewa. Sawa mheshimiwa. Hatutaki kufika mahali tuanze kulaumiana. Nataka likikutokea ujutie limekutokea wewe mwenyewe. Usiwe na lawama. Umeelewa? Sawa lakini. Sasa bahati mbaya kofia nyeupe tukisema tunaichukua tukupe kofia ya mazishi kama za kwetu wanaita kofia za mazishi. Hizi zile nyeusi. Ah. Ballet. Kilio mpaka nyumbani. Hiyo kilio kitakuwa kwako na kikubakie wewe na shetani kubakie wewe. Sisi tutimize wajibu wetu ipa. Sasa. Ingia kwenye gari, kwenye banda huku. Kuvileta set box kwa lengo zuri lakini vinatumika mbaya. Sasa shule.